مين بس ما بوله هو بوله هو أنا ها جزاك الله جزاك وين جزاك جزاك مين بس ما بوله هو لأن أنا هكاسيا لما تقولي زي كيو إذا نشوفه بس أبينك سانا very good وجاي كيو إيه ني كما إنا تومية سولا sasa hii sola waliharibu kila kitu sasa nimeweka na iweke kila kitu ime hii nimeenda paka Kisumu nime eh hiyo tena inakuanga ya bulletproof so tumetengeneza sasa tunaambia hivi wale tuvijana tule tu guns twa baraza mlikuja mkani attack pale siku act pale mkaya siku act mmekuja mkepasua hii nimeweka sija act na zimewasamea nyinyi wote next time mtu anikuzie karibu eh saa hii nimekuwa licensed eh na mimi hiyo nitajidefend huko mbele ya koti eh na nimesema uzuai chokoza nyuki ambaye imenyamaza na mimi mwenyewe nitakusafirisha mimi mwenyewe let it be. Ujui, hii mashini hii ilinua pesa mingi sana. Eh? Mrio mna barabevae pina zelasi asa akalire, enda mahapi, neshi pachamere mrio mna barabevae, mrio mna pina zelasi.